lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wapendwa taifa la Mungu, wana jimbo kuu la Dar es Salaam, tumekusanyika tena leo katika warsha yetu hii, ikiwa ni warsha ya 3 katika mfululizo wa warsha ambazo tumezianza katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya waamini walei, kwa ajili ya kukaa pamoja, kusikiliza mafundisho, kufanya tathmini ya maisha yetu ya ushuhuda. Na kila tunapokutanika katika warsha, ni nafasi kwetu kama waamini wa Katoliki kutoa ushuhuda wa imani yetu, kudhihirisha ushuhuda wa imani yetu, lakini pia kufanya hiyo tathmini ya tangu tulipokutana katika warsha ya mwisho mpaka hii ya leo, tulivyotumwa kwenda kufanya ushuhuda katika maisha yetu ya kila siku kwa mada zile mbalimbali ambazo tulifundishwa. Tumefaulu kiasi gani kutembea katika mafundisho hayo? Tumefaulu kiasi gani kutoa ushuhuda wa dhati wa imani yetu? Na masomo ambayo yanatuongoza katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu siku ya leo yanatuongoza katika tafakari juu ya huo ushuhuda, kwamba kila mbatizwa anaitwa kumshuhudia Kristo, anaitwa kushuhudia imani. Lakini pia masomo haya yanatuambia bayana kwamba ushuhuda huo hatuwezi kuufanya sisi peke yetu. Hatuwezi kufanya ushuhuda huo sisi wenyewe. Na kwa kweli kama Mtume Paulo anavyosema katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3, hakuna mtu awezaye kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ushuhuda huo tunaufanya si peke yetu, tunaufanya ushuhuda huo tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kweli tumesikia katika sehemu ya Injili Bwana wetu Yesu Kristo anapowaambia wafuasi wake ya kwamba ajapo huyo Roho Mtakatifu, huyo msaidizi ambaye nitampeleka kutoka kwa Baba, yeye atanishuhudia. Lakini nanyi pia mtanishuhudia kwa kuwa mmekuwa pamoja nami tangu mwanzo. Kwa hivyo maandiko matakatifu yenyewe yanatokea bayana kabisa kwamba kazi ya ushuhuda kwa hatua ya kwanza kabisa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ajapo huyo msaidizi ambaye nitampeleka kutoka kwa Baba, yeye atanishuhudia. Lakini ninyi pia mtanishuhudia pamoja naye kwa sababu mmekuwa nami tangu mwanzo. Kwa hivyo ili tuweze kufanya ushuhuda itupasavyo, hatuna budi kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 8 ambayo tumesomewa hivi karibuni, tunaona Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko wake, anapokutana na wafuasi wake, anawaagiza wabaki Yerusalemu. Anawaagiza wabaki Yerusalemu mpaka watakapoipokea ile ahadi ya Baba. Na anafafanua zaidi hiyo ahadi ya Baba ni ipi. Ni ile ambayo
anavyowaambia wafuasi wake, mlisikia habari zake juu yangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, lakini ninyi siku chache kuanzia sasa mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Labda pengine ni vizuri tuone maana ya hilo neno kubatiza. Msingi wake ni upi? Kwa Wagiriki, neno batiza au kitenzi kubatiza, baptizein, moja ya maana za neno kubatiza, kati ya maana nyingi, mojawapo ni kuzamisha, au kama kwa Kiingereza wanasema to immerse. Kwa hivi neno hili ya kwamba Yohane Mbatizaji, Yohane alibatiza mtoni Yordani, lakini siku chache zijazo mtabatizwa katika Roho Mtakatifu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yohane anapobatiza watu katika ule ubatizo wa toba, anawabatiza mtoni Yordani akiwazamisha katika maji, akifanya huo ubatizo mtoni Yordani. Lakini kama Yesu anavyowaambia wafuasi wake, siku chache zijazo ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu, mtazamishwa katika Roho Mtakatifu, mtazamishwa katika mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ndio ahadi ya Baba ambayo Yesu anaieleza, ya kwamba wafuasi wake watazamishwa, wataingizwa katika uhusiano wa pekee na Roho Mtakatifu, na kwa njia yake wataweza kufanya huo ushuhuda. Na hilo linatokea siku ile ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anapowashukia wafuasi wake, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na anapoendelea tunapoendelea kutafakari somo hili la kwanza, tunaona Yesu anawaambia wafuasi wake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ili tuweze kuwa mashuhuda, mashahidi wa Kristo, tunabudi kufanya hayo yote tukiongozwa, kama nilivyokwisha sema, na Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na ndio nguvu hiyo ambayo tumeipokea katika ubatizo wetu, na tumeipokea pia katika sakramenti ya kipaimara. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni ili tuwe mashahidi wa Kristo. Ili tuwe mashahidi wa Kristo. Yeyote aliye mfuasi wake, kama haishi akiongozwa na Roho, haishi kama mtu aliyezama katika mahusiano na Roho, huyo hawezi kumshuhudia Kristo. Kwa sababu ushuhuda wenyewe kwanza, kama nilivyosema, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na hivi tunapompokea Roho huyo, nasi tunafanywa kuwa mashahidi kamili wa Kristo. Tunashuhudiaje sasa katika maisha yetu? Tunamshuhudiaje huyo Kristo katika maisha yetu? Tunamshuhudiaje huyo Kristo katika nafasi zetu mbalimbali za maisha, popote tulipo, katika familia zetu, katika kazi, katika jumuiya zetu? Tukitafakari ile siku ya Pentekoste, kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, tunaona wafuasi wake Bwana walivyopokea Roho Mtakatifu, walisikika wakinena kwa lugha mbalimbali, na walisikika wakinena nini? Wakinena matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu anapowashukia, anawapa nguvu, anawapa uwezo wa kunena matendo makuu ya Mungu. Na ndivyo tunavyoalikwa nasi wabatizwa wote, tuwe watu wa kuwaza,
tuwe watu wa kunena, tuwe watu wa kutenda yale tu yanayoakisi uwepo wa Roho wa Mungu ndani yetu. Jinsi ambavyo mitume walipompokea Roho Mtakatifu walisikika wakinena matendo makuu ya Mungu, vivyo hivyo nasi tunaalikwa tuwe watu wa kunena hayo makuu ya Mungu, tuwe watu wa kuwaza hayo makuu ya Mungu, tuwe watu wa kunena na kuyatenda hayo ya Mungu. Tunapokuwa katika warsha hii, kama nilivyosema, ni nafasi nzuri ya kutoa ushuhuda wazi wa imani yetu. Lakini tukirudi katika maisha ya kila mtu mmoja mmoja, katika maisha ya jumuiya zetu, katika maisha ya familia zetu, je, mimi na wewe huwa ni watu wa kuwaza mambo ya aina gani? Mimi na wewe huwa tunawaza mambo ya aina gani? Tunawaza yale ambayo ni kweli yanaakisi uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu? Mawazo yetu ni mawazo yanayoakisi ukuu wa Mungu? Mitume walisikika wakinena matendo makuu ya Mungu walipompokea Roho Mtakatifu. Sisi tunawaza mambo gani tunapokuwa na huyo Roho wa Mungu ndani yetu? Lakini si tu kuwaza, tunasema nini? Tunazungumza nini tunapokuwa na wenzetu? Tunazungumza nini katika familia zetu? Vinywa vyetu vinatoa maneno yanayomtukuza Mungu au vinatoa maneno yanayodhalilisha wengine? Tunatoa maneno yanayokashifu wengine? Tunatoa maneno ambayo yanawakwaza wengine? Tunawaza nini katika maisha yetu? Tunanena nini katika maisha yetu? Na tunatenda nini katika maisha yetu? Ndugu zangu, tukiongozwa na Roho wa Mungu, ni hakika ya kwamba mawazo yetu, maneno yetu na matendo yetu yatadhihirisha utukufu wa Mungu. Na tunaambiwa bayana katika barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia, yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu atazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Na matunda hayo ni yapi? Tumeambiwa wazi, ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hayo pamoja na mambo mengine mengi yanayomtukuza Mungu ndiyo yatakayodhihirisha kweli kweli ya kwamba sisi ni wabatizwa, na yatadhihirisha wazi wazi kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Kristo na tunamshuhudia Kristo. Na hivi tunapokuwa katika warsha hii, kama nilivyosema, tunafanya tathmini ya tangu tulipokutana kwenye warsha ya jana, tumekuwa waaminifu kiasi gani katika kudumu katika kuzaa matunda yanayodhihirisha kwamba sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Je, maisha yetu tangu tulipoachana kwenye warsha ya mwaka jana yamekuwa ni maisha yanayodhihirisha upendo kwa wengine? Je, yamekuwa ni maisha yanayoleta furaha kwa wengine? Je, yamekuwa ni maisha yanayoleta amani kwa wengine? Je, yamekuwa ni maisha yanayodhihirisha uvumilivu ndani yetu na kuchukuliana, kusameheana? Je, yamekuwa ni maisha yanayodhihirisha utu wema? Yamekuwa ni maisha yanayodhihirisha uaminifu katika nyanja mbalimbali? Yamekuwa ni maisha yanayodhihirisha upole wa Kikristo? Yamekuwa ni maisha yanayodhihirisha kwamba sisi ni watu wa kiasi? Ndugu zangu, tuongozwe na
hayo maandiko matakatifu katika kutambua ya kwamba maisha yetu si kitu kama hatuongozwi na huyu Roho wa Mungu ambaye ni zawadi tuliyopewa kutoka kwa Baba. Katika sala ya kolekta, sala ya mwanzo wa misa ya leo ambayo ni misa kwa ajili ya kuwaombea waamini walei, na hata katika sala ya vipaji, sala zote hizo mbili zinasisitiza ya kwamba waamini wanapoishi hapa ulimwenguni wakiyashughulikia mambo ya ulimwengu, wafanye hivyo wakiwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, wafanye hivyo katika roho ya Kikristo. Wafanye hivyo katika roho ya Kikristo. Na hivyo utume wetu katika kuitikia hilo agizo la Kristo la kuwa mashahidi wake. Mitume waliambiwa kwamba watakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote na hata mwisho wa nchi. Sisi tunaambiwa leo hii kwamba tutakuwa mashahidi wake Kristo, na tuwe mashahidi wake Kristo tukianzia katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika jimbo letu, katika kanisa la Tanzania na ulimwengu mzima. Kwa hivyo sala hizo mbili zinatuelekeza kuishi na kutenda katika roho ya Kikristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapofanya warsha hii mwaka huu, tunafanya tukiwa katika maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo naona wameitikia, nadhani hata sijui ni 1 ya 3 ya waamini waliopo. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Kumbe tupo katika maadhimisho hayo ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Na tunapofanya maadhimisho hayo, hatuishii tu katika kufanya shangwe, katika kufanya sherehe, katika kufurahi ya kwamba chombo hiki, yani jumuiya ndogo ndogo ambacho mababa wa maaskofu wa ukanda wa mashariki mwa Afrika, mababa wa AMESEA walikianzisha, ni chombo ambacho kimeanzishwa kwa malengo ya uinjilishaji, malengo ya kichungaji, malengo ya kujenga hilo kanisa kama familia ya Mungu. Na hivi tunapoadhimisha, hatubaki tu katika sherehe, katika shamra shamra hizo na furaha, lakini pia ni nafasi ya kufanya pia tathmini ya maisha ya jumuiya yetu. Katika miaka hii 50 ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ni kwa jinsi gani chombo hiki, jumuiya ndogo ndogo, kimefaulu kuwa chombo imara na chombo bora cha uinjilishaji? Ni kwa jinsi gani kimefaulu kuwa chombo cha kichungaji? Ni kwa jinsi gani kimefaulu kuwa chombo cha kujenga kanisa la Mungu kama familia? Na tunapofanya tathmini hiyo kama wanakanisa kwa ujumla, lakini tufanye pia tathmini kila mtu mmoja mmoja. Ushiriki wako wa maisha ya kanisa katika jumuiya ndogo ndogo ukoje? Je, inapofika siku ya kwenda jumuiya ndogo ndogo, ninafanya hivyo kwa furaha nikitambua kwamba ndivyo ninavyodaiwa katika maisha ya ufuasi wangu kwa Kristo? Na ninapolegalega, nina sababu zipi za msingi za kushindwa kushiriki maisha ya jumuiya ndogo ndogo? Lakini tu sio kushiriki. Kama jumuiya ndogo ndogo zinaakisi familia ya Mungu, sisi sote wabatizwa katika jumuiya zetu
tunadhihirisha kweli kwamba tunaishi kama watu wa familia moja, au tunafumbia macho shida, matatizo na mahangaiko ya wengine? Manake kama kweli tu wana wa familia moja, tutakuwa na huo moyo wa upendo, moyo wa ukarimu, moyo wa utu wema, tutazaa hayo matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku katika jumuiya zetu. Kila mtu mmoja mmoja ajiulize amefaulu kiasi gani, au pengine ikifika siku ya jumuiya unatafuta sababu za kufanya mambo yako mengine. Unapoacha kwenda kushiriki maisha ya jumuiya, unalikimbia agizo la Kristo la kuwa shahidi wake. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ushuhuda huo uanzie katika maisha hayo ya ngazi ya familia na jumuiya ndogo ndogo. Huwezi kujifanya unaenda kumshuhudia Kristo mbali wakati unashindwa kumshuhudia Kristo kuanzia pale ulipo. Na hivi tunapofanya maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, tukumbuke wajibu huo wa jumuiya ndogo ndogo, wajibu wa uinjilishaji, wajibu wa kichungaji, na wajibu wa kulifanya kanisa kuwa kweli familia ya Mungu, na kwa namna pekee familia ya Mungu inayojali. Ndugu zangu, tunapokuwa pia katika warsha hii ya mwaka huu, basi tupo katika mchakato wa sinodi ya maaskofu, mkutano wa 16 wa sinodi ya maaskofu. Mtakumbuka vema ni mchakato ambao tuliuanza mwaka wa 2021 kwa uzinduzi pale Msimbazi Center tarehe ya 17 mwezi Oktoba, ikiwa ni juma moja tu baada ya uzinduzi huo wa sinodi ya maaskofu kufanyika kule Roma. Na hivi siku chache zijazo, tarehe ya mwezi Oktoba, Baba Mtakatifu atafungua mkutano huo mkuu, sinodi hiyo, mkutano huo mkuu wa 16 wa sinodi ya maaskofu, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekianza katika ngazi ya jimbo, ngazi ya kanisa zima la Tanzania, na baadaye ikaingia katika ngazi ya mabara, na sasa imeingia katika ngazi hiyo ya kiulimwengu kwa kuwa na huo mkutano wa maaskofu Katoliki ulimwenguni kote. Na ni mkutano ambao utafanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni hii inayoanza tarehe 4 ya mwezi wa 10, na awamu ya pili itafanyika pia huko Roma mwakani mwezi Oktoba. Kwa hivyo tutumie nafasi hii ya kusali Ekaristi Takatifu siku ya leo katika warsha hii, tuwaombee kwa namna pekee baba maaskofu ambao wanakutanika huko Roma katika mkutano huo wa sinodi ya maaskofu. Yale mawazo yote ambayo yalipokelewa kutoka katika jumuiya zetu, mawazo yote yaliyopokelewa kutoka katika kanisa letu la Tanzania na kutoka katika mabaraza ya maaskofu kote ulimwenguni na katika ngazi ya mabara kwa ujumla, yatakuwa yanafanyiwa kazi katika mkutano huo unaoanza tarehe 4 mwezi wa 10. Na hivi tuwaombee mababa maaskofu wanapokuwa katika mkutano huo, waweze kuisikiliza kweli sauti ya Roho Mtakatifu, waweze kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye anataka kunena na kanisa lake katika nyakati hizi zetu. Anene na wao wamsikilize kile anachonena kwa ajili ya manufaa ya kanisa, kwa ajili ya manufaa ya uinjilishaji kote ulimwenguni. Kwa hivyo nawatakia warsha njema, na ninawaalika kama nilivyosema, tusali, tuombe maaskofu, tusali pia tuziombee jumuiya zetu ndogo ndogo, ili kila mmoja aweze kutambua wajibu wa kumshuhudia Kristo. Tumepewa Roho wa Mungu, tumepewa Roho Mtakatifu ili kuwa mashahidi wake Kristo, na tumefanywa kuwa mashahidi hodari kwelikweli. Tudhihirishe ushuhuda wetu katika maisha yetu ya kila siku.
Tumsifu Yesu Kristo.